Kitu saa ine tukaona waskari tukashindwa, na waskari wanatafuta nini? Muda sio muda wanapima shamba, na sisi tujausa shamba. Sasa tunaona manyumba inaangushwa, vile tuko hivi, tuko nje, tuna mali pa kwenda na tujausa shamba. Wanaangusha hata miti zetu, wanaangusha miwa, wanalima miwa, wanaangusha mahindi. Sababu yao sijui ni sababu gani, na watu siwajui. Mapolisi ndio wamejaa hapa. Eh, mapolisi ndio wanawajaa hapa. Hii mvua yote na watoto nitakuaje? Vitu ndio hizo nje, nyumba ndio ile imeanguka. Sasa nitakuaje? Hatujausha shamba. Kuna mtu amenua hapa shamba. Ni mbaya sana. Mama hata sina mali pa kwenda. Niko na saumu, mimi ni Muislamu. Hiyo ni mateso gani? Wachini. Hiyo ni dhuluma. Sasa huyo mwenye ameangusha nyumba hata sijui nani. Mimi najua polisi ndio nawaona. Na mwenye amesimamia nyumba yanguke simuoni. Sasa serikali nisaidie. Mimi nimehuzunika sana kitu yenye nimeona. Siwezi ogopa ati nikugope kuongea. Hii ni madharau. Serikali ndio inafaa kutusaidia. Serikali ndio inafaa kutushughulikia. Hata kama ilikuwa shida mahali, ingekuja iweka hawa watu pamoja iwasaidie. Kuliko kuja hapa kuangusha manyumba ni watoto wadogo kwa hii boma, mvua saa hii ni mingi. Sasa vitu kama hiyo ni ujirani mzuri kweli? Sasa tutakimbilia serikali gani kama serikali ndio inakuja kusupport vitu kufanyika hivi? Tutakimbilia serikali gani? Hata Uhuru pia vitu kama hii aangalie, atusaidie. Sisi pia sisi wote ni wa Kenya. Vitu kama hii, kitu kama majirani, sasa hata akikuja kujenga hapa ataishi na tutaishi na yeye namna gani? Tutaishi na yeye namna gani akifanyia hivi hawa, na sisi wa majirani atatufanya namna gani? Hao watu wanaendanga kwa koti, wanaomba koti ati wanaenda kwa 2026. Wakishapata order ya 2026, kwa shauri hakuna mtu anaweza kudefend hiyo, wanakuja kwa 1065. Na wanafanya demotion kwa hizi nyumba zote bila kutuonyesha arifa yoyote, wala hiyo koti oda yenyewe hatujaiona. Yeah.